Karibu rasmi, jina langu ni Chris Sambo na mfasiri katika lugha ya ishara ni Derek Nandiri. Na tukianza moja kwa moja ni kwamba watu watatu wamefariki katika ajali mbaya kwenye barabara ya Malindi kuelekea Mombasa, huku wengine 20 wakisalia na majeraha mabaya baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na gari ndogo la kibinafsi. Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa trafiki eneo hilo George Naibey amesema kuwa mmoja kati ya wafu walifariki papo hapo, huku wengine wawili wakifariki katika njia kuelekea hospitalini. Waliopata majeraha wanazidi kupokea matibabu kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Nimepitwa na gari ndogo aina ya Wish stage ya maziwa, kwa kidogo iko mbio sana, na nikifika hapa Gede Forest nikakuta imefanya ajali, imeingiana na Nissan ya Alwahim Shuttle head on, na imeumiza tu sana, imeumiza. Na kuna ndugu zetu na dada zetu ambao kwa sasa wamelala mauti, na niko hapa kwa sababu ya yule driver mwenzangu kidogo anaitwa David Macharia, ndiye ambaye sasa nimemchukua nikamkimbiza hapa hospitali na namsimamia. Kwa sababu hospitali huu tumepokea watu 25, watatu wamesha tuacha, si tunaongea saa hii 22.